Hawa ndio washiriki wetu kwa siku ya leo. Wako washiriki 18 ndio watakao kwenda kutoana jasho usiku wa leo. Okay, here we go. Flaunt double bicep. Flaunt lattice play. The last pose, most masculine pose. Hiyo ni kategori ya kilo 55 mpaka 69. Kategori inayoleta sasa ni ya kilo 70. Flaunt double bicep. Flaunt lat play. Flaunt lat play. Abdominal with lay. Naam, kwa sasa naomba niwalete kwenu wenye uzito wa kuanzia kilo 80 na kuendelea. Flaunt lat play. Real double bicep. Pozi ya nane na pozi ya mwisho. Most muscular pose. Mama Africa. Yes. Mama, yeah. Mama, yeah. Africa. Yeah. What? Mama Africa. Mama, takupenda, takulinda, takushimu, takujenga, kwani we ni mama, yeah. Alama, ulizonipa, sijafutika, tamaduni, sawakika, wote nasimama. Naposema mama, yani mama, mama mwenye upendo. Mshindi wa siku ya leo katika kategori ya kilo 70 mpaka 79 si mwingine, ni mshiriki nambari 3, Mr. Mbeya kutoka Mbeya. Asante sana. No. Katibu wa TBBF, naomba soge mbele sasa uweze kumkabidhi zawadi mshindi Francis Mapugilo. Ni katibu wa Tanzania Bodybuilding Federation. Sante, mkabizi na kikombe hicho. Mr. Mbeya, naomba ugeukie mbele, ugeukie wa Tanzania. Sante. Katibu, naomba mkabizi na cheki yake sasa. Mshindi wa pili, sogea mbele tafadhali. Naomba ugeukie mbele wa Tanzania wa kuone. Katibu wa TBBF, anakupa medali yako tafadhali. Medali na kikombe.